Hello ladies and gentlemen, karibuni sana E Zero Masters, na kwa siku ya leo tutajifunza namna kufanya modeling ya tennis ball kwa njia rahisi in a very simple way kwa kutumia Maya. Karibuni sana. Hatua ya kwanza, tutafungua, tutabonyeza sphere. Hii sphere hii. Baada ya hapo tutabonyeza R, tuifanye tuikuze kidogo, kidogo tu kama hapa. Tunaenda tukarudi, tukaenda kwenye front, alafu tukaiweka kwenye flow yetu. Flow ndo hii hapa. Kwenye flow, kata hapa mbele juu kidogo ya flow, alafu tutachagua, right click, tutachagua faces, alafu tutaselect faces zote ambazo ni half, nusu. Chagua nusu, and then turudi kwenye perspective tunayoangalia. Tumechagua nusu kweli, ndio kama baada ya hapo tunakuja kwenye edit mesh, tunashuka chini kwenye extract. Tayari mpaka hapa tuna vitu viwili, tuna sphere mbili, sphere na sphere hii hapa bado nusu. Ukianza kuiangalia ni kweli zipo mbili, ndio. Baada ya hapo chukua sphere hii moja wapo, halafu bonyeza E ili rotate. Njoo kwenye box lako kwenye nani, kwamba unapo rotate hapa ina rotate kwenye x axis, kwa badilisha hapa iwe 90. Kwa tayari paka hapo 9 tumeshapata mpira wetu. Kivipi? Chagua select zote, halafu njoo kwenye mesh, halafu combine. Ukisha combine kinakuwa kitu kimoja. Basi turudi kwenye front yetu mboni hii hapa, tuweke vizuri, maana kitu cha tennis bwana jikunja hivi. Right click, njoo vertex. Vertex ni vidude hivi. Sasa kufundisha muda fulani hivi kwa sababu ndio tena hapo. Chagua zote vertex ambazo zimeungana zikiwa mbili. Kipande cha nusu na kipande cha nusu. Unazichukua zote, mwanzo mpaka mwisho. Kisha selective unakuja kwenye edit mesh, unabonyeza kwenye merge. Tayari hapo umesha merge vertex zote. Zimejiunga. Face. Kuja kwenye face, chagua tu face moja hapa, hii hapa. Select yote mpaka mwisho. Hii ndio tennis ball yetu. Tujaribu ndio hii hapa. Hii ni sawa. Kisha chagua hivyo, exclude. Tuta exclude minus 0.0 labda 2. Tutaangalia. Tujaribu 0.3. Baada ya hapo tuweke material yetu. Select zote hizi. Tuweke au select yote kabisa. Alafu weka material ya tennis. Assign materials. Tuweke Lambert sababu hii hapa hai koja. Kabla hakuendelea kwanza to delete by history. Yani delete by history unakuja edit, unakuja kwenye delete type by history. Okay, kwa tunarudia upya hapa. Tunakuja hapa tunasign material. Tunasign material kwa Lambert. Kwa Lambert yetu ni hii hapa. Tuchague tennis ball rangi yake, au tuchukue hii hapa. Basi. Tukipiga preview hapa, tupo sawa. Tennis ball kama sio yenyewe tunairudia Lambert yetu hii hapa, weka labda hii hapa. Iko sawa. Iko sawa. Baada ya hapo tutachagua ile eneo ambapo tunataka tubadilishe rangi nyingine. Sometimes go weka na rangi nyingine. Tunachagua tupate nyingine. Ni hii na hii hapa. Alafu njoo hapa, shika shift hapo, endelea. Alafu njoo hapa, shika shift vile vile, bonyeza hii nyingine baada ya pin double click, select yote. Tunachagua hapa, tunasign material kwa hizi ambazo tumechagua sasa hivi. Tunaweka material yoyote yale. Tuweke lamba vile vile. Tuweke rangi nyingine, tuweke rangi labda kama hii hapa inatosha. Mtayari tennis ball yetu. Njoo hapa. Tushamaliza. Kwa tayari tunashapata mpira wetu. After that tunachukua tennis ball yetu, tunakwenda kwenye mesh, tunakwenda kwenye smooth. Kwa smooth times 2. Okay, that is okay. Tunachukua mpira wetu, tunakwenda kwenye edit. Delete type by history. Basi. Tunapata mpira wetu hapa. Very good Bob. Thank you for listening. Siku nyingine tutafanya animation. Asanteni sana, karibuni tena. Lakini usisahau kusubscribe. Subscribe kwenye channel hii ili tuendelee kupata na ujuzi. Asanteni.